Mada yetu ya leo, nianze na MC Jesse. Wengi wamekutazama katika masuala ya burudani na kadhalika shughuli za hapa na pale. Umepata umaarufu sio tu katika masuala ya burudani, hata pia katika mtandao. Kuna kijana ambaye anakutazama saizi anasema ile kazi uliyokuwa ukifanya ni kazi nzuri tu, kwa nini siasa? Asante sana Nimrod, asante Hassan kwa sababu ya muda ambao umetupa kuja hapa na kuuza sera zetu. Mimi kama vile mesema nashukuru sana kwa kunialika. Yeah. Mimi ni mgombea kiti cha ubunge cha Imenti Kusini. Bila shaka. Anajua watu wengi kule Meru wanatutazama. No. Na vijana wengi pia anajua wanatutazamia. Yeah. Na kufikiria kujiunga na siasa ni kwa sababu sisi tukiwa pale kwenye usanii pia tuna mambo ambayo yanatuhusu, ambayo tunasikia kwamba na tunafikiria, tunaona wale ambao wako pale bado hawajawasilisha yale mambo yetu ambayo tungetaka kuwasilisha kama wasanii. Kwa hivyo ndio nikaona ni heri tuende pale tuyafanye sisi wenyewe. Kuna mswada ambao ulipitishwa umeletwa bungeni na Gladys Wanga, Mheshimiwa Gladys Wanga, ambao unaongea kuhusu copyright, it's a copyright bill, acha niseme kwa kimombo. Ule mswada ni sawa, ule mheshimiwa ameenda kusaidia pia wasanii, lakini sisi ambao ni wasanii ndio tunaelewa ni wapi inauma. Hii inaenda kuzungumzia tu kuhusu pesa ambazo zinatolewa za skiza tunes, na anazungumzia kuhusu wanamuziki. Atakayekuwa anakusikiza sasa hivi atafikiria pengine unafanya utetezi tu kuhusu wasanii. Lakini wasanii kusini kuna watu wengi tu ambao wanatarajia mambo mengi. Nazungumzia sasa kuhusu vijana, vile ambavyo umeniuliza. Vijana ambao wanatutazamia katika sanaa. Kwa hivyo ndio vile tuzungumza kuhusu yale mambo ya sanaa ambayo tumekuwa sisi kama wasanii tunapitia. Ndio tunaenda pale kuyawasilisha kama wasanii. Na sisi ndio tunajua mahali kiatu kinatufinya. Ndio kuna mengi yamekuwa kizungumziwa, lakini bado hawajaguza pale palipo. Na sisi wasanii ndio tunaelewa. Tumejaribu kuwaeleza, tukaona heri tuende tufanye sisi wenyewe. Katika mambo ya vijana, mimi nikiwa kijana ambaye nimeng'ang'ana kutoka kule South Imenti, nikaja nikafika huku nikajiajiri na nikaweza kufika mahali nimefika. Ndio naenda kuwapa wale vijana wa South Imenti pia, na wapatia hope ya kwamba pia wao wanaweza. Niwaonyeshe njia. Nimekuwa nikijaribu kwa namna yangu mimi mwenyewe kama MC Jesse pale South Imenti kufanya mipango ambayo tuko nayo, kutumia pia Jesse Foundation kusaidia mayatima ambao tuko nayo kule South Imenti waweze kusoma. Sasa nimeona kuna nafasi nyingine iko hapa ya uongozi ambayo nitaweza kuyafanya yale zaidi. Bila shaka nitarudi kwako tena utueleze kitu gani tofauti na wabunge waliotangulia walifanya ambacho wao unaona kwamba hakijaridhisha wakazi wa pale. Lakini Alice, nije kwako, wewe ni wakili na unaingia katika siasa kupitia chama cha Tujibebe. Tueleze kama kijana, umaarufu wa chama una umuhimu katika safari yako? Maana tunazungumzia chama cha Tujibebe Party ambapo mpaka kufikia sasa hakijapata umaarufu hasa kitaifa. Tunazungumzia tu Kiambu ambapo anatoka kiongozi William Kabogo. Je, kuna umuhimu wote kuwa na chombo cha kisiasa ambacho kinamfaa kijana ili kuweza kuwafikia vijana wengine? Asante sana Nimrod. Nichukue fursa hii kwanza kuwasalimu watazamaji wote na hususan watazamaji kutoka gatuzi la Kiambu ambako mimi nimetoka, ni nyumbani. Nimejibeba mwenyewe, nimefika hapa studioni ili kuzungumza kuhusu sera, na kama unavyoona nimevalia hadi nguo ambayo inaonyesha kwamba mimi ni mwana Tujibebe kabisa. Na pia ni wasalimu wale wote ambao tuko wanachama wa Tujibebe, na pia kiongozi wa chama chetu ambaye ni Mheshimiwa William Kabogo ambaye anatizama studio, show hii. Niende kwa swali lako, niseme kwamba ukiwa kama kijana ni muhimu sana uwe na chama ambacho kitaweza kusukuma azimio lako ama kusukuma ari yako ama agenda yako. Kwa sababu ukiwa kama kijana huna ule uwezo na pia huna umaarufu wa kutosha wa kujiuza wewe mwenyewe katika jimbo ama area ambayo unasimamia. Kwa mfano mimi ninasimama katika gatuzi ambalo lina maeneo bunge 12, 12 constituencies. Hivyo basi lazima niungane na chama ambacho kina umaarufu mkuu ili kiweze kunisukuma katika hiyo sehemu, sio lazima katika taifa. Katika taifa pia ni sawa, lakini pia mtu anaangalia mambo mengine ambayo kwa sababu kwa Kiingereza tunasema all politics is local.
Kwa hivyo basi kuna mambo mengine ya kinyumbani ya kindani ambayo yanatoa mwelekeo vipi ambavyo kutakuwa na candidates. Na pia kwa sasa, kwa sababu sisi wale ambao tunawania viti kutoka kwa Mlima Kenya, kuna mgawanyiko mkubwa sana. Unasikia wale ambao wako kwenye chama cha MCJC hapa hawataki wale ambao wako kwenye chama cha Jalango. Lakini mimi hapa nikiwa mwana tujibebe, sisi hatujatangaza kirasmi ni nani tunaunga mkono. Kwa hivyo tuko kwenye katikati. Hivyo basi tutapata wale ambao wako kwa MCJC na wale ambao wako kwa chama cha Jalango, wote watatunga mkono. Juicy tulimuona. Tutazungumza hayo, tutazungumza. tuweke hayo pembeni, tutazungumza. Na bila shaka tukiangazia mwingine ambaye yuko nasi katika studio hapa ni Jalango, ambaye bae kama alivyosema Jesse, masuala ya hope yanakuwa ni yenye kuuzwa kwa yule kijana wa taifa hili. Na kama kuna mtu ambaye pia vile vile kabisa hadithi yake kwa kuanzia mvuvi hadi akaja akakuwa katika sanaa ya uigizaji na akawa ni mwenye kuwa katika redio kama mtangazaji na sasa anajitosa kaulingoni kama kiongozi wa kisiasa. Kwa nini siasa? Wow, kwa nini siasa? Kwanza pokeeni salamu nyinyi wote kutoka Lang'ata. Lang'ata tuko na wards tano. Tuko na Karen, tuko na Mugumoini, tuko na High Rise, tuko na South C na tuko na Nairobi West. Zote umeshazitembea? Zote, leo hii tunaingia South C na wakazi wa South C, mbunge wenyu niko njiani baada ya interview ninakuja ili tuongee. Kwa nini siasa? Labda niseme tu jambo moja tu. Kwa Lang'ata kama constituency ni constituency moja tajiri zaidi nchini. Na kwa nini nasema hivyo? Lang'ata ndio nyumbani kwa the biggest and the most busiest airport in Africa, ambapo inaajiri watu zaidi ya 50,000. Lang'ata iko na 5-star hotels 6. Lang'ata ndio nyumbani kwa KEBS, ndio nyumbani kwa NEMA, Kenya Literature Bureau, Hino Plant na shughuli zingine nyingi zaidi. Kuna barracks pale, kuna KWS, kuna malls nyingi zaidi. Lakini unapofika na kufika kule vijijini, unapata kuwa vijana hawana kazi. Sasa sisi tunataka kufanya Lang'ata ifanyie wana Lang'ata kazi. Kwa sababu swala la unemployment ni kitu kubwa sana Lang'ata. Vijana wengi tu hawana kazi. Licha ya kuwa jimbo lao la Lang'ata linaweza kuajiri wao wenyewe. Sasa kitu cha kwanza ni kuhakikisha kuwa vijana wa Lang'ata wanapata ajira. Hiyo ndio kitu ya kwanza nataka kuhakikisha. Kwa sababu mimi natoka kwa corporate community, nimekuwa na connections nyingi sana na the different corporates tumekuwa tukiwafanyia kazi, makampuni mbalimbali. Na nina hakika kabisa kama mbunge wa Lang'ata nikiingia tuseme pale Boma Hotel nikawaambia kuwa mimi kama mbunge wa Lang'ata na Boma hiko hapa jijini kwetu Lang'ata, nina vijana watatu hapa ambao wamefuzu na wanaweza kuwa hapa, na waomba nafasi ya kazi. Vijana wengi Lang'ata wamekosa watu wa kuwashika mkono, watu wa kwenda kugonga mamilango na kuhakikisha kuwa makampuni na maviwanda ambazo ziko ndani ya Lang'ata zinaanza kuwapatia vijana wa Lang'ata ajira. Lakini kwa nini siasa? Wengi wamesema kuwa vijana wakati wenu utafika. Itafika lini? Itafika lini? Kwani haifiki? Vijana wengi wamengoja wakati wao ifike na haijawahi fika. Wengi wakaja wakawa wazee. Nimekataa kuwa moja ya vijana ambao watasubiri mpaka upate mvi. Mpaka nipate mvi ili niambiwe sasa ndio wakati wako. Naam. Alafu wengi ambao wanaenda kupiga kura safari hii ni vijana. Up to almost 75% of the new voters and the voters register is with the young people. Ni vijana tu. Na ndio wakati wetu wa kuhakikisha kuwa miaka 5 zijazo hakutakuwa na mambo ya kulalamika tena. Vijana wametengwa, vijana wametengwa, hatuna viongozi vijana. Tupo hapa na naambia vijana wengine bado kuna nafasi. Wakati ni wote, wakati ni sasa, ni wakati wa vijana na lazima tuingie kazini. Bila shaka Fire Moma, wengi wamekujua kama MC ambaye na vile vile kabisa kwenye redio tumekusikia, na sasa unajitosa katika ulingo wa kisiasa.
Dagoretti ya Kusini. Yeah. Kuna upinzani mkali ambao uko kule na una matumaini. Manake kama ni masuala ya matumaini, tunajua tunakujua wewe na matumaini. Una matumaini kwamba utaipata. Kwa nini siasa kwa upande wako? Kwanza ningetaka kuwashukuru sana kwa kutuita katika kikao hiki cha leo, na pia watu wetu wa Dagoretti South wanatazama Citizen TV leo. Na kwanza kabla nijibu swali lako, cha kwanza mimi ni Mkenya. Kabla ya usanii mimi ni Mkenya, kabla ya kuwa MC, kabla niwe pale kama mtangazaji mimi ni Mkenya. Na mimi nimezaliwa Dagoretti ya Kusini. Huko ndio nyumbani kwetu, wazazi wangu akina nyanya zangu wote wamezaliwa pale. Kwa hivyo zile shida zote za Dagoretti za Kusini, zile shida ambazo akina nyanya zetu walipitia mpaka wa leo hii ndio tunazidi kupitia. Shida kubwa Dagoretti ya Kusini, kwanza kumekuwa na shida ya kina mama na afya ya kina mama. Kama vile mnavyojua, akina mama na hii shida iko kila mahali Kenya mzima, sio? Haya, afya ya kina mama nani ambaye anashughulikia? Wakati ambapo tunazungumza mambo ya hedhi, mambo ya sodo, hakuna ambaye anashughulikia shida za kina mama. Alafu pia afya yetu sisi wenyewe Kenya hii, pale Dagoretti South ikienda hospitali, kwa sababu mimi kama mkaazi wa Dagoretti South nikigonjeka, mahali ambapo nafaa kuenda kwanza ni kliniki ya pale Dagoretti South, sio? Kwa sababu sasa Kenyatta Hospital, Kenyatta National Hospital imekuwa referral hospital, mahali ambapo nafaa kuwa ndio the first stop ya kuona daktari ni katika hospitali zetu. Hospitali zetu hazina dawa, hazina madaktari, na hazina pia facilities, na hazina resources. Cha pili pia, na vile ambavyo vijana wenzangu wamezungumza, ni kazi kwa vijana. Vijana wetu mtaani hawana kazi, na vile ambavyo unajua imekuwa ni kielelezo kigumu sana wakati ambapo tunajaribu kusema vijana wanataka kazi, lakini hakuna ambaye anasikiza shida za vijana ni gani. Na sasa itakuwa ni vipi? Sisi wenyewe tunajua shida za vijana ni gani. Kwanza pale katika Dagoretti ya Kusini, vijana wetu wanapenda mpira sana. Vijana wetu wanapenda mpira sana. Hiyo ni constituency ilitoa Dennis Oliech. Talanta zipo. Mpira tunapenda, usanii tunapenda, lakini facilities ziko wapi? Kama nyanja za kuchezea mpira hakuna, vijana watachezea mpira wapi? Na ule mpira ndio wanataka waweze kucheza, waweze kujielekeleza, na waweze pia kujiinua na familia zao, kwa sababu mpira unalipa. Mpira unalipa. Ukipatikana pale, agent akuone, unaenda pale mbele, maisha yako yanabadilika. Lakini kama hatuna nyanja, hatuna resources, hatuna makoaches ambao wanaweza kuwa wakipewa wakipatiwa refresher courses now and then, hatuna uwezo. Na pia sasa itakuwa inawasaidia. Inawasaidia. Na mahali ambapo tumefika, tuko 2022. Si kusema ati kazi za ofisi peke yake ndio zinalipa. Zinalipa ndio. Kuna wale wanataka kufanya kazi za ofisi, kuna wanasayansi, na pia kuna vijana ambao wana talanta na wengine ni wasanii. Kitu ambacho tunasema ni kila mtu ana nafasi. Anafaa kuwa na nafasi ya kujieleleza na pia na pia kugrow. Naam. Na kujidevelop. Na sasa mimi kama Jambi Koikai, ambaye nimezaliwa Dagoretti South, naelewa shida yetu kubwa sana. Na pia tuna shida ambazo zina cut across kila mtu, vijana, kina mama, wazee. Shida yetu kubwa sana Dagoretti South ni maji. Hatuna maji. Tangu mimi nizaliwa Dagoretti South msijaona maji. Utakuwa na angazia swala zima la maji, na bila shaka wacha tumsikize sasa yule mwenzako anajulikana kama Rafton, atueleze naye ameenda kwenye kiti cha useneti. Maseneta sana sana wajulikana kuwa wenye kuangazia jinsi ambavyo county zinatembezwa. Kwa nini Senate? Asante sana Bwana Hassan na Nimrod. Kwanza kabisa nasema Bwana sifiwe sana watazamaji wapenzi. Nampokee salamu nyingi kutoka kwa party leader wangu Bwana William Samoei Ruto. Nimependa swali umeniuliza kwa nini mimi nimepata kujihusisha sana kiti cha Senate. Kiti cha Senate hasa lengo lake ni kufanya kutetea wanyonge. Mimi ukiniuliza manifesto yangu, mimi najulikana kama mtetezi wa wanyonge kutoka nilipokuwa mchanga mpaka wakati huu. Na nikaona kuna changamoto kubwa sana. Watu wanazidi kusema vijana wanajitosa kwenye ulingo wa siasa kwa sababu pengine talanta zao zimepata kuzorota. Sasa wanaangalia ile njia mkato wajinufaishe kifedha. Mimi nikasema kwanza pale nitapata kuingia kwenye seneti kwa sababu mwanzo haina fedha zozote. Haijatengewa fedha za pengine kama CDF ama kama za magavana. Kwa hivyo mimi ni mpiga firimbi. Lengo langu ni kwamba kuhakikisha kwamba sitaki nijitetee na vijana, kwa sababu pia naona hilo ni jambo lingine ambapo watu wanatupiga nalo. Wanasema sasa nyinyi mnafikiri, hata nimeona Citizen wenyewe mnasema ni umri ama ni sera. No. Sasa mimi nimeamua kujitosa kwenye kiti cha useneta kwa sababu Nairobi tuko na vijana, tuko na wazee, tuko na watoto wachanga. Tuko na Wakenya Nairobi. Mimi nikaamua nijitose kwenye kiti cha Senate kutetea wale wote.
Ofisi ya seneta inahusisha kutetea rasilimali, inahusisha kutetea ugatuzi, ile uhakikisha kwamba rasilimali zile zinawekwa pale kwenye serikali kuu zimepata kumfikia mwananchi wa chini kabisa hapa kwenye inaitwa county government. Kwa hivyo mimi nitakuwa pale kuhakikisha kama kuna rasilimali zimetolewa pale kwenye serikali kuu zimefika mpaka kwenye vitongoji vidogo vya Nairobi. Na mbona pia ninafanya hivyo ni kwa sababu nitasema watu wa Nairobi wengi wamepata watu wakiwaahidi mambo mengi lakini baada ya muda kidogo wanagundua ni vipindire kwa nikitumia lugha ya mtaani. Sasa mimi niko hapa kuhakikishia ya kwamba usione kwamba Rafton amekuja hapa na kuja tu kutetea pengine msanii ama pengine kuna wakili pale amekuja kutetea pengine wakili ya a inamaanisha hivi hata kiongozi wote tuko nao unapata wengine walikuwa utapata wengine walikuwa wakili wengine walikuwa walimu wengine walikuwa madaktari lakini nitakwambia jambo moja nimegundua wakati nilipoanza kupigania wasanii hasa katika parliament niligundua kwamba wakati tunasukuma zile laws zikienda tukirudi huku nje pe unapata wengine wanasema na sisi kama watu wa matatu nani atatuwakilisha unapata wengine nao madaktari wakifanya migomo wanasema na sisi madaktari nani atatuwakilisha kwa hivyo nimekuja kugundua shida za Nairobi ni sawa tu kofia ndio zina jina tofauti utasikia walimu utasikia madereva utasikia wakulima kwa hivyo kama kuna kitu inatuuma na ni moja pengine ni corruption pengine ni watu wako na priority zile ziko na selfish kitu cha maana ni kuenda pale na kusema haijalishi kofia gani unaumia sisi zote ni wa Kenya na seneta ambaye anaingia kuwatetea ni Roy Smith Mwatia ama Rafton. Rafton bila shaka tutakuja kwako baadaye utueleze ni vipi utapambana na gavana ambaye atakisiwa kuhusika katika masuala ya ufisadi katika seneti. Maana tumeona vikao vingi vya seneti vinaambulia maamuzi ambayo pengine hayamtii gavana katika matatizo inakuwa ni masuala ya kisiasa. Vile vile viongozi hawa wengine tutakuwa tunajadili masuala ya mitandao na umaarufu wenu na jinsi mnaweza kutafuta